Nikamwambia kwani kuna nini mwanangu? Anaambia hata sijui. Naambia funga mlango. Ndio mwanangu kufika hivyo sasa hiyo mapanga ndio shafika mlangoni. Sasa wanataka kuingia hapa ndani. Sasa ilikuwa anataka kuingia ndani mwanangu naambia kazana mwanangu funga mlango. Hiyo tumbo ilikuwa imetokeza nje hivi. Nikamwambia kazana nao itoe ile mlango ufunguke. Akakazana mlango wao wanataka kuingia. Hiyo panga wameshashika hivyo hata wamekata hiyo kamba hapo. Eh? Wakakazana nao mlango paka ikatoka ile tumbo mwanangu akafunga ule mlango. Pofunga ile kidogo tukashukuru mimi kwa jikoni huko. Hizo panga vile zinapigwa hapo mlangoni. Ni vijana tu wadogo nasemekana vijana wa makamo kujitolea na kuweza kukata watu eneo letu la Kadongo. Na tunachoomba sisi ni usalama uwekwe sawa katika eneo letu la Kadongo.